Ai, lembro se com a passaca, com eu era a passaca com aquele muito. E assim na China, tu não era na Mazoezi, se for o seu Mazoezi em Manre, com eu. Tu não pinga Mazoezi, a subui, a rafa, tu não era com Oga, na Badae, tu não era na família, tu não era com a Pamoja. Cava ainda tu, ele atuende na Mazoezi. Tunaanza na kama jana nimekosea kuhesabu kwa sababu nimepiga dakika tano sio sita, kwa hiyo nimeshabadilisha, ila ndo nzuri kwa sababu juzi nimepiga dakika nne, jana dakika tano. Kwa hiyo leo tunaenda na tunaweka hapo. Leo tunapiga mara zoezi ya miguu ya kwanza, tunapiga mara saba, tunawahi mara saba, ila tunaanza na stomach vacuum kama kawaida, sekundi 12. Haya, twende. Kwa hiyo moja sekundi 10 ya stomach vacuum. Moja. Haya, mbili, mbili. Haya, kwa sekundi 10 hapo, tatu, moja, mbili, tatu. Mbili. Tanto. Sasa mara nne, kitu ambayo nimekosea, nimeona kwenye video tumeshaongea kuhusu video modeling, pia muhimu za kupiga video kama nafanya mazoezi.
Nime ono, nime Kose, ako sa babu, kwenye... kwenye mazoezi la tatu, nilikuwa nafanya hivyo. Hiyo sio sahihi. Mabega na kifua, mgongo, lazima kwa kule, bila mwendo. Lazima kusimama kule. Kwa hiyo, sasa tuisema mara nne. Aya, tuende nje. Moja, mbili, tatu, nne. Moja. Hizo programu za mazoezi naweza kufanya na mazoezi tofauti tofauti. Kwa hiyo napiga zoezi push-ups moja, squat moja, push-up mbili, squat mbili, tatu, tatu. Naweza kubadilisha mazoezi mpaka zoezi tatu. Sasa tunaenda na tano. Hiyo. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Tano. Moja. Mi.
capitano. Sita. Aia, sta soffrendo. Non ha visto amore mio sabato, non è sabato. Moda, mini, tato, mne, tano, sita, saba. Saba se lo mais fraco, moda. Piri. Tatu. Ne. Tano. Sita. Sana. Cosa tu me entra? Tu me lo dici? Sita. Moda. Mini. Tato. Mne. Tano. Sita. Quindi tanto.